Serikali imezindua kaunti ndogo ya Arabia katika kaunti ya Mandera ili kuimarisha hali ya usalama na utoaji huduma za serikali kwenye eneo hilo. Sehemu hiyo imekuwa na visa vingi vya uhalifu ambavyo vimelemaza utoaji huduma muhimu zikiwemo afya, biashara na uchukuzi. Mwanahabari wetu wa eneo la Kaskazini Mashariki Faisal Abdirahman alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa inayofuata sasa. Saa 12 asubuhi tulianza safari ya kuelekea Arabia, huku tukiwa na wasiwasi na waka tusilolijua tutakachokumbana nalo barabarani, kwani eneo hilo linapakana na nchi jirani ya Somalia na limeweza kushuhudia takriban shambulizi zaidi ya 100 tangu mwaka 2013, hali ambao limelemaza huduma maalum eneo hilo ikiwemo sekta ya afya, elimu na huduma nyinginezo. Kila department ya national government wakati ndio mekuja hapa ndio sisi tumefurahi kabisa. Arabia amekuwa district, watu yake mtu kidogo na mtu kubwa. Leo hata suku mesi moja hawa bana taka chakula ya kukula, kwa sababu anafurahi kabisa. Lakini kuzinduliwa kwa kaunti ndogo hiyo imekuwa afueni kwa wenyeji wa Arabia waliotelekezwa kwa muda kwa minajili ya utovu wa usalama, kwani tayari naibu kamishna amepelekwa eneo hilo kwanza kazi rasmi na hudumu wengine pia kutarajiwa kurejea kazini, huku kwa usalama wakiahidi kuimarisha usalama kwa kuongeza maafisa zaidi pamoja na maafisa wa akiba NPR ili kuziba nyufa. Kwa yangu ni kusema asante na kuuliza wananchi wote sisi tufanye kazi pamoja. Hakuna mambo mengi, hakuna mambo ya miujiza, ni sisi tukubali kwamba tuweke usalama na tuweke usalama wa ukweli. Ule wa ukweli, sio ule wa ukora ukora. Na wale ambao wametoroka wameenda kidogo tuwarudishe kwa barabara. Lately, because of insecurity, Arabia's development has stagnated, and we are hopeful that this will change with the coming of the sub-county. Endapo eneo hilo haijashuhudia utovu wa usalama kwa takriban miezi 8 sasa, viongozi waliwarai wakazi kufanya kazi na wakuu wa usalama ili kudumisha usalama. This town is the headquarters, but as a state of sub-county, it is a borderline with Ethiopia and a borderline with Somalia. Therefore, it's not a small sub-county, it's a very big sub-county. And we want you to push the national government in terms of posting more security officers. Engali wenyeji wamekaribisha kwa furaha, sasa ni jukumu la asasi husika kushikana kuimarisha usalama, huku serikali ya kaunti kiahidi kwanza ujenzi wa muundo msingi ili kukaribisha huduma hizo kwa wenyeji. We have not had any security incidents for the past 1 year in this area, and this is the effort by the security team starting from the Kenya police themselves that are in Arabia, and the military, the police and all the security team. I thank you for doing that great job, and I will encourage you to continue doing it the same. Tumangojia hiyo district maka ine. Tumangojia. Leo ndo sisi tumebata bahati yetu. Tumefaidika. Faisal Abdirahman, eneo la Arabia, kaunti ya Mandera.